nenga yi kubandu besikulu nga mwerusisiye khukupira chikura efumbu khase ria lume hachoka handi hachoka handi handi ewe musa khulinya khokine ho handi wabaya bas hapo sasa straight to the point wewe umalize kusoma ukuje wishi na uli jamaa yani wewe unalala saa hii hatuna chakula unataka tufanye namna gani? Una shida gani haki? Mungachi mwanzani. Wale papa njete, waumba lilova, waumba mayu angeo munefu, waumba mbese. Masani! Masani! Oh, mai. Sina sibi, kazi ni kazi. Na wacha nilala nifikirie basi. Ati unalala kama nene enda kwetu. Tutaka hape tukika bila chakula. Dad, unataka kunipigwe mwanamke? Musi nilete, tutakula nini? You never eat in this. You never cook. I'll never cook. Who will you do? Who will you do? Just stop wherever. Wait, what's any quampier? What's any quampier? Eh? That's my hip hop. Kwa nyumba ni rap. You mentioned the layup. You never rap. You're like a foolish man. Wait, fata babako. Fata babako. Awe toka. Wewe mwanaume unakuja kufanya hapo kwangu? Ah. Kwenda huko. Usiingie kwa nyumba yangu usikwenda nani?